Katika video hii nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kununua domain. Katika video iliyopita tuliangalia jinsi ya kununua hosting, jinsi ya kutumia au kuongeza domain kule, lakini hatujaonyesha specifically namna ya kununua domain yako. Kwa katika video hii nitakuonyesha jinsi ya kuweza kununua domain yako kupitia zepsonhost.com. Na kwa msaada wa wengi leo nitaanzia Google. Kwa nitaingia kwenye Google, nitaandika Zepson hosting. Kwa hiyo ukisearch hapo utaona Zepson hosting hiyo hapo. Chagua Zepson hosting, itakuleta kwenye page yetu ya nyumbani. Kwa hiyo there are many ways, kuna njia nyingi za kuifikia hii page, lakini utaangalia njia ambayo inakufaa na nitakuwa nikijaribu kuonyesha njia tofauti tofauti ili kuonyesha au kuongeza level ya accessibility. Kwa cha kufanya hapa, unaweza ukaja hapa ukaandika domain yako. For example, labda nataka ninunue domain, nitaandika labda my first domain. Sasa domain haina nafasi. Huwezi ukaacha space kati ya maneno. For example, niandike my first alafu niache nafasi domain, whatever. Haifai. Hii ni domain name, lazima isiyo na space. Lakini pia domain hauwezi ukatumia underscore. Kwa hiyo underscore ni kama my first underscore domain, hiyo haifai. Lakini ukitumia hyphen, my first domain hyphen, hiyo inaenda. Sasa cha kufanya ni kwamba utaandika domain ambayo unataka kuinunua. For example, my first alafu whatever domain. Baada ya hapo nitaandika either nataka .com, .co.tz, .tz, .org, .or.tz. Kwa utachagua domain gani unataka. Unataka aina gani ya domain. Na aina ya domain inatokana na business ambayo unafanya. Kwa kama business ni commercial, nashauri utumie .com. Japo .com unaweza kutumia kwenye commercial, unaweza kutumia kwenye kampuni na kuendelea. Kwenye org ni organization. Kwa hiyo wenye organization inaweza kutumia org au wanaweza wakatumia .or.tz ku represent au kuonyesha kwamba ni organization ambayo imesajiliwa Tanzania. Lakini .ac.tz ni kwa ajili ya taasisi za elimu za ya juu, lakini pia .ac.tz ni shule za sekondari na msingi. .co.tz ni kwa ajili ya makampuni na taasisi nyingine, na .net na kuendelea. Kwa hiyo utachagua domain ambayo extension ambayo inaendana na unachokifanya. Na jina na tabiri la domain liendana na business ambayo wewe unakuwa unaifanya, inakuwa inapendeza zaidi. Kwa kama mimi for example, mimi ni Novat, labda nimefungua duka au tuseme tunatengeneza tunataka tutengeneze website kwa ajili ya vunja bei. Kwa hiyo nategemea domain yangu itakuwa ni vunja bei labda .com. Kwa nitaandika .com au .org au .net na kuendelea. Sasa pia kwenye page inayofuata tutajifunza kitu kimoja kuhusiana na haya majina. Kwa nita click, for example mimi nataka nisajili au mimi ni developer, nimepewa kazi ya kutengeneza website ya vunja bei. Kwa hiyo domain itakuwa ni vunja bei labda .com. Kwa hiyo nitachagua vunja bei hapa, nitaandika com whatever. Nitabonyeza hapa kusearch domain. Kwa system ita attempt au itajaribu kutafuta domain, je, imechukuliwa? Kwa hiyo utagundua kwamba vunjabei.com hapa is unavailable. Maana kuna mtu mwingine tayari ameshasajili. Hiyo inamaanisha nini? Domain inaweza kuwa unafikiria kufungua domain, unataka kufungua website yako, lakini jina likawa limechukuliwa. Kwa hiyo inabidi uangalie namna ya kubadilisha au kuangalia namna ya kuweka jina ambalo litakuwa linaendana na kile ambacho unakifanya. Lakini pia domain huwa hazifanani. Kwa hiyo pia mtu akishanunua domain mara moja hawezi kawa watu wawili wakawa na domain zinafanana. Yaani website mbili tofauti zinafanana domain, hiyo haiwezekani. Lazima tofautiana, either ni extension. For example, vunjabei.com inaweza kama imechukuliwa, watu tuangalie .net kama ipo. vunjabei.net. Utaona vunjabei.net haijachukuliwa, kwamba hakuna mtu ambaye ametengenezea kwenye website. Kwa hiyo hii hapa inahesabika kwamba it's the whole other website, ni website ambayo inajitegemea na ni website nyingine kabisa. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa. Kama una swali uliza kwenye comment. Sasa mimi hapa nataka nisajili .co.tz. co.tz. Kwa hiyo nitasema natafuta domain ya vunjabei.co.tz, tuone kama imeshachukuliwa. Kwa hiyo utaona vunjabei.co.tz. Na developers, this is an opportunity and I will tell you why this is an opportunity. Ukiona domain ambayo ni potential, domain ambayo ina possibility ya kwamba inaweza ikawa inahitajika na mtu mkubwa, ni vizuri ukachukua muda wako ili domain ukaireserve. For example, vunjabei.co.tz utaona imesema ni available. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha domain unaweza ukaichukua, ukainunua. Alafu baadaye mhusika anaweza kama anataka kununua au kumiliki website au kuwa na domain, inaweza kawa hana bado.
Kwa hiyo anachokifanya, kwa sababu wewe unakuwa tayari una haki na ile domain, kisheria ni kwamba yeye hana uwezo wa kunyang'anya. Kwa hiyo unaweza ukaingia business agreement ukamuuzia domain katika gharama ya juu kidogo, au pia ikawa ni njia ya wewe kupata kazi. Kama ni anatengeneza e-commerce, let's say Vunjabei anaamua kutengeneza e-commerce yake, wewe unaweza ukawa ni mtu mmoja ambaye unaweza ukawa unasaidia kwenye kufanya hizo kifanikiwe. Unaweza kupata kazi kama developer. Sasa kwa hiyo mimi domain sitainunua, kwa nitakuonyesha namna ya kuinunua, lakini sitainunua. Kwa hiyo yote ambaye atakuwa wa kwanza kupata brain ya kununua akaireserve, that's cool. Nitaweka pia coupon code hapa ya punguzo la asilimia ngapi? La asilimia 10. Kwa hiyo maana yake hii domain au nitaweka punguzo la asilimia 10. Coupon code kwa watu watano wa mwanzo tu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna domain 5 tu ambao ukitumia hii unapata discount ya 10%. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshapata domain unayoipenda, system pia inaweza kukupa maoni ya domain zingine ambazo zipo. Kwa unaweza ukaona hizi tunasema ni spins ambazo zipo. Kuna vunjabei.school.tz hiyo ipo. Kwa sometimes inaweza kawa pia umerani out of idea. Unapoteza idea ya domain, hujui uchukue domain ipi, hujui uchukue domain ipi. The best way you can do also ni tumekuwekea sehemu ya wewe kupata suggestion ya kujua kwamba domain gani inaweza kawa pia ni alternative ya hiyo ambayo ulikuwa unaitafuta. Kwa hiyo utabonyeza hadi into cart kama domain umeshaipenda, system itaongeza hii kwenye cart. Kwa hiyo kama umesharidhika, hakuna kingine ambacho unakioda. Sorry, mwanga leo umekuwa mkali kidogo, lakini it is not the issue. We are working on upgrades. Sasa kama umesharidhika na unachokifanya, unaweza kubonyeza check out moja kwa moja ili upeleke kwenye page ya malipo. Lakini kama huko tayari kufanya malipo, maana yake unaweza ukaendelea kufanya shopping na vitu vingine. Kwa ukibonyeza hapo sasa ndo ile topic ya name server inapokuja. Name server ni nini? Name server inakuwa ni nikitumia simple language. Kila domain inakuwa imepoint kwenye name server fulani. Yaani kila domain inakuwa na name server. Name server inakuwa ni tunasema ni DNS server au ni server ambayo inakuwa inajua namna ambavyo website itaitwa. For example, ikiandikwa labda vunjabei.co.tz, mfumo wa mtandao unakuwa unaangalia name server ambayo ile website inayo. For this case, for example, kama tutaweka dns1.co.tz na dns2.co.tz au dns1.serversforest.com, hiyo ni name server yetu ya kwanza, na ya pili ni inayofuata hapo, na hiyo ndio name server ya Zepson hosting. No anyone is using this name servers. Serversforest.com ni domain ya Zepson Technologies, lakini pia dns1.serversforest.com -serversforest.com first, na hiyo nyingine unayoiona hapa ni name servers nyingine. Name servers zinaweza kufika mpaka 5 kwa website moja. Kwa sasa hivi sisi tunazo 2 tu. Lakini pia utaona hapa imekwambia muda gani nimesajili domain kwa mwaka mmoja. Hosting inasema no hosting, click to add. Kwa kama unaweza kama unataka kuongeza hosting, kama unataka unaweza kuongeza, kama utaki sio lazima. Unaweza kununua tu domain labda kutokana na matumizi yako na kuendelea. Baada ya hapo utabonyeza kwenye continue. Kwa kubonyeza kwenye continue utapata kwenye order summary. Kwa hiyo kama ulipata ile coupon code katika wale watu 5 ambao watakuwa wamepata bahati ya kupata ile coupon code, unaweza ukaingiza hii coupon code yetu hapa. Ukiingiza 10% off. Una discount ya asilimia 10. Sasa unapiga tumehesabu kwenye $16 ukipata discount ya 10%, how much are you going to pay? Kwa baada ya hapo utakuja kwenye checkout hapa. Nikibonyeza kwenye checkout itanipeleka kwenye page ya malipo kwa ajili ya kwanza kuingia kwenye account, kulogin. Kama huja login hapa itakwambia login au utengeneze account, lakini baada ya hapo itakuleta kwenye sehemu ya malipo. Mimi nitachagua nilipie kwa Mastercard, Visa na kuendelea. Hii option utakuwa nayo wewe, kwa utabonyeza complete order. Kwa hiyo hapa itanipeleka kwenye sehemu ya malipo kama unavyoona. Inasema tafadhali subiri wakati tunakupeleka kwenye payment gateway ambayo umechagua. Kwa hiyo kama unavyoona hapo 3 2 1 inatupeleka kwenye page ya malipo kama unavyoona hapo. Kwa hiyo utachagua ulipie. Kama unataka kutumia Mastercard ni wewe, kama unataka kutumia mobile money maana yake M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Easy Pesa, Halo Pesa na kuendelea ni wewe. Kwa hiyo utaingiza hapo namba yako ya simu utalipia. Mastercard utaingiza jina lako kwenye kadi, lakini pia utaingiza kadi namba ile, utaingiza expiration date na zile security code CVV. Baada ya hapo utabonyeza complete payment, itakukata pesa, itamaliza malipo, utakuwa good to go. Kwa mimi domain sitainunua. Kwa hiyo yote ambaye atabahatika, kuna hii order ya domain tenda kuicancel. Yote ambaye atabahatika kuiwahi anaweza ikasajili vunjabei.co.tz. Hii ni domain ambayo ni potential kama wewe ni mtu ambaye una target za kibiashara.
Kwa hiyo nitabonyeza cancel hapa payment ili niweze kurudi kule. Kwa hiyo first in first out. Jitahidi uwe wa kwanza kununua domain. Nunua kwa Zepson Hosting. Kwa hiyo nitakuja kwenye nitakuonyesha sample ya domain ambazo nimeshazinunua tayari. Kwenye domains hapa utaona kuna sample domains ambazo tumezinunua. For example kuna hizi zinazoonekana hapa. For example filmstudio.com. Nikiklik kwenye domain sasa na wewe utaona ile yako ya .co.tz kama utakuwa umeshinunua au domain yote ambayo utakuwa umenunua kwetu. Kwa hiyo utaona summary ya domain hii hapa, bei na kila kitu. Name servers ni hizi hapa. Kwa hiyo pia unaweza kuwa unataka kubadilisha name servers, labda umenunua domain kwetu unataka kupoint kwenye server nyingine. Lakini I don't see the reason why you need another server. Wakati Zepson host is the top you can get. Sasa baada ya hapo okay, hiyo ni sehemu ya domain. Kuna sehemu ya registrar lock kwa ajili ya kuilock domain, kuzuia mtu asije akaitransfer bila idhini, yani ni kama level fulani kuongeza security. Kuna contact information za domain. Hizi ni zile taarifa. Tukiangalia kwenye taarifa zile za ulimwengu zile ambazo ziko public au ziko wazi, hii sehemu ya contact information itakuwa inaonekana. Na ili kuonyesha okay, kama unavyoona hizi taarifa zangu ambazo nimeziingiza mimi za contact. Kwa kuna admin information, technical, billing na kuendelea. Kuna private name servers hapa. Okay, hii tutaielezea kwenye video nyingine zinazofuata. Hii ni kwa wale ambao wanataka kuanzisha sasa business ya hosting. Hii itakuwa inahusu. Lakini kuna IPP code na kuendelea. Kwa sasa hapa ngoja nikuonyeshe kuhusiana na issue ya name server. Nilikuwa naangalia issue ya hii domain ya filmstudio.com, ngoja ni copy. Kwa nitakuja kwenye Google hapa. Okay, Google, where is Google? Ngoja nilete Google. Ni monitor yetu namba 2 huko. Kwa kwenye Google hapa, ukitaka kujua sasa taarifa za domain, utaandika tu who.is. Who.is inakusaidia kujua taarifa za domain ikiwemo name servers na vitu vingine. For example, nikija hapa, hii hapa ndio iko famous zaidi, lakini mimi na prefer kutumia hii ya whois.com. Hii ya juu naona ndio inatumika na inajulikana zaidi, lakini unaweza kutumia unaipenda wewe. For example, nikaandika domain moja hapa ambayo naweza ngasema kama sample. Kwa nikaandika for example filamu.com. Kwa hapa okay, nafikiri nimeandika kwenye input ambayo sio, nimekosea. Kwa utakuja hapa juu hapa utaandika hiyo domain filamustudio.com ili uweze kupata information za domain. Na hii ni public, which means unaweza kupata information za domain yoyote. Kwa hiyo utaona hapa hizi ni taarifa za domain, utakuwa na uwezo wa kuona name servers zilizo kwenye domain, utaona contact information registrant, utaona administrative contact information na taarifa zingine za muhimu ambazo ziko hapa. Kwa hii zile contact information zitakuwa zinaonekana kwenye whois database ikiwemo name server. That is so much for today guys. Kama una swali lolote niulize. Welcome. This is Zepson Hosting, tuko kwa ajili ya kukusaidia. Asante na karibu.